Moja kati ya burudani safi ambazo bado zinazidi kuwa tamu zaidi ndo kama hivi eh. Yani mambo yanazidi kuwa mazuri sana kutoka hapa studio na hii kumbuka ni Sunnyville. Sakata. Ebone. Ipu. Mimi napenda tu niukaribishe katika moja stori safi kabisa ya Sunnyville ili uendelee kuenjoy mambo yapo kama hivi baba. Ebu toni ndani ya mjengo tukajue kipi ambacho kinajili hapa. Idde wando golden opportunity. Adu halagoitu. Gun olagade bidoitu. Anasema unajua nyinyi mnakuwa na mambo ya ajabu. Kwa sababu tayari mimi nilikuwa namweka target yule Tega, nyinyi mmechukua jukumu la kunikana kunitikisa mimi. Permission takoltine. Ni veste higher authority da permission tandru. Namanne savara prashna keltare, namanne bayi bandanga. Unajua tatizo lenu nyinyi askari mnakuwa na vitu vya ajabu ajabu. Mnafanya vitu ambavyo vinakuwa vipo. Mbona ulisoma daste? Bere dalla. Anasema jamani, hakuna haja ya kurumbana sasa. Norumana kitu gani? Kikubwa tujue kama Tega tunaweza kumkamata vipi. Kwa sababu wao kama wao hawatakiwi kuweza kumuua Tega, inabidi watumie mbinu kwa ajili ya kumkamata na ikiwezekana umrudishe kule katika hifadhi. Anasema jamani, kama tutakana kuendelea kurumbana bado tutakuwa tujifanya kitu. Kwa hiyo kikubwa zaidi inatakiwa sisi tuchukue jukumu la kuendelea kumuinda huyu Tega. Sunnyville anazidi kuendelea kutembea hapa ndani. Kumbuka anataka maji ya kunywa. Kiu kimesha mkamata bala. Sasa nakwenda mwendo kunyata. Aye mwenyewe anajua kabisa timbwili la Tega. Kama atakutana naye itakuwa ni fire. Mtoto kaendelea kujivuta taratibu, anachungulia huku na kule. Tega hayupo. Basi anasonga mbele. E bwana we. Toba. Aha. E bwana mungurumo tu. Unajua kitu gani kinachoendelea? Toba. Ni hatari. Hala. Sasa mtoto afanyeje? Hmm? Awa mikakaa tu kunche. Wakati mtoto yupo katika hatari kubwa. Wanatasmini jinsi ya kuvunja hapa ili ufanikiwe kuingia ndani. E bwana mheshimiwa ndo kwanza anaiseti fresh kabisa baso lake ili akitandike ingalau iki kitasa iki. E bwana we. Sasa unataka uvunje mlango kwa ajili ya kuzama ndani. Jamani nisamee mie sina tatizo mtoto wa watu. Tafadhali Tega jamani usinizulu mwenzio eti. Mtoto alilia milio yote lakini mnyama hawezi kumwelewa kwa sababu kashaona mnofu pale. Nangeno marbeda. Kaendelea kujitetea maskini mtoto watu Sunnyville. Ewa. Afande cheki anavolenga kitasa. Yeye ndofikia analenga kitu cha maana. Anapiga uli sasi. Baba! Alipigwa mbaya Tega. Ewa. Lisasi misikika. Na wakati huo Tega anaporomoka namna yapo. Kakutana na nini Tega? Cheki anavoporomoka. Sanu mwenyewe anashangaa kulikoni. Watu nataka kuvamia pale. Kujua kinachoendelea hapo ni kitu gani. Oh! Mambo ya Nili. Nili ndo akafanya vitu. Kamtungua. Hey, cheki target ya Nili. Atari. Shigide, shigide. Ibwana mekamata chuma cha maana. Chezea Nili we. Ewa.
Tega mayumba yumba kacheza cheza kota na kutana sasa na kipigo cha maana kutoka kwa Nili. Watu kundani watakujua. Na kwa mile gobole ikenda ikakabizishwa kwa Sanivili. Kumbuka mlango umeshavunjwa. Kwa hiyo Sanivili ndio anakaa target. Kwamba yeye amefanya hilo tukio funila na kwa hiyo pembeni hapa ametulia. Ewa. Watakapoingia ndani basi mkute Sanivili amekamata mgagari. Ha? Ni kweli polisi yule mlio walisikia nao pia wanazama ndani. Wanamkuta. Ah. Ala. Mtoto amekamata cha moto. Ebu njoni. Na kwambia ilikuwa na muinda taiga. Sasa kamzimisha vilivyo. Oh. Watu wanashangaa taiga katulia. Hivi inaweza kuwa kweli? Hakuna anayeamini hata mmoja. Kapewa mbaya sana. Mtoto na hema jasho na mtoka. Cheki ya fanda livokunja. Unbelievable. Yani siamini. Nambuke atayla. Mtoto mdogo kama huyu. Uli mwuche tabidi denzote. Anaweza kutushinda sisi kamweka target. Ebu hakikisha baba. Pereka sura tu. Aki bale aki. Leta nyavu hapa. Wanamburuza kumtoa pale. Okay. Ele, gun kodo. Mtoto, leta silaha. Nanga, mambrenku, muna trigger kondogi. Kar kondog tin bakanda. Ah, usijali mtoto. Twende. Ilibidi mbebe. Watu he, watu ha, wanataka kujua kumetokea ni jamani uko ndani. Mtoto lia jamani sanu. Wewe. Hey. Ilibidi wakimbia kwa Sunnyville. Mtoto kwa salama. Sorry sanu. Pole sana sanu. Nilishindwa kukusaidia mimi mama yako. Nimekuacha katika matatizo. Mungu hakika mkubwa. Umetoka ukiwa salama. Samahani sanu. Sanu, I'm sorry. Samahani. Nisamee. Ah, ina tatizo kwa sababu ametoka akiwa salama sanu. Mjukuu wangu. Msamee mama yako mdogo. Waandishi wa habari wanakuja pale kwa ajili ya kutaka kujua machache. Jamani, kitu kingine macho kimetokea, tunahitaji kujua. Papo bayana kaadu prani jothege onde manidive adu narabakshaka rakshasa ulijothe sir vargade ella dari ella close agide nimge yenu bhaya agilila sir daivittu nanu jamani trombeni mweze kutulia. Mtoto bado na pressure namna hii, alafu mnachukua jukumu la kutaka kumhoji. Mnamhoji kitu gani? Nomeni mweze kutulia. Majibu yote mtayapata jamani. Taratibu taratibu. Haya. Tuendeni uko nje. Tuendeni uko nje, kila kitu nitawaelezeni mimi. Tuendeni. Polisi ibidi tumie akili kwanza. Tunahitaji kujua mzee. Kitu gani kilichotokea hapo ndani? Na yule tege ambaye kinasadikika yuko pale ndani, nini ambacho kimeza kutokea? Nani aliyemshambulia? Mtoto bado na pressure unajua. Jamani, tusaidieni hata maji ya kunywa basi haraka haraka.
ಕೊನೆಗೂ ನಾರಕ್ಕೆ ಬಂದ ಉದಿರಾಯ ಎಪಿಸೋಡ್ಗೆ ಒಂದು ಅದ್ಭುತ ಅಂತ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ಮಾಜಿ ಹಪ್ಪ, ಹೇಬು ಕುನ್ಯೋ ಕ್ವಾನ್ಸ ಮ್ತೋಟೋ. Wanajilibu ingelao kumpatia maji ya kunywa mtoto, make pressure imemjia mpaka basi. Mama katulia pembeni tu anazidi kutazama. Mtoto anazidi kunywa maji. Andre, ulina kolbe konta wadoro, prejne tafti acha karka barthi nintang. Mambo yanazidi kuendelea kuwa moto na mpia na ukalibisha katika tu nyingine tena. Ayakumbuke hii ni Sunville, ngoma inasonga mbele. Waandishi wa habari unataka kujua mambo mengi sana kuhusiana na kile kilichotokea pale ndani. Osama. Ebone. Ebu kalibu katika tu nyingine tukapata kujua kile kinachojili. Mumige, nani shtakti nu.